来来一起喂，一起喂，喂，来来一起喂，张家人，哥伦贝，哥伦贝兄弟，哥伦贝叔，哥伦贝师妹妹，哥伦贝弟，爸爸们姑娘，我不来。Una furaha. Hata mimi niko na furaha kufika hapa. Nimekuja kuonana na nyinyi ana kwa ana. Nakapiga mbio na mgambo. Mko tayari? Sasa tumetembea hapa siku. Jana tulikuwa kule pande ya Tanzania. Tukapitisha azimio ya Tanzania. Hatuwa wote wako ndani ya azimio. Sio. Sasa mimi leo naleta injili ya azimio hapa. Azimio maana yake azimio ya umoja. Maana yake ni kuunganisha Wakenya wawe kama kitu kimoja. Lakini tunasema adui ni tatu. Ni ngapi? Tatu. Adui ni ngapi? Tatu. Ugonjwa, ujinga na umaskini. Sivyo? Sivyo? Hao ni adui wetu wakubwa kama wa Kenya. Tunataka kupambana na hayo adui. Sababu tumesema tunasema kila mtoto ambaye amezaliwa kwa taifa letu, hata kama wazazi hawana pesa, atapata nafasi sawa ya elimu kuanzia nursery kupitia primary, ingia secondary, ingia tertiary, mpaka chuo kikuu. Sawa sawa? Eh? Na kimaliza masomo yake apate kazi wa maana. Pale yeye anaweza kupata mshahara ili apigane na umaskini. Na aweze kusaidia wazazi wake. Sawa sawa? Sio kazi ni kazi, kazi ya kusukuma wilbaro. Unataka kusukuma wilbaro nini? Unakataa wilbaro? Kama kumtaa wilbaro ni wani kamkono hapa. Sawa sawa. Sasa. Halo. Wale vijana ambao wanataka kuanzisha biashara yao, tutawasaidia na mkopo. Wanakopa pesa na walipi chochote mpaka baada ya miaka saba. Sawa sawa. Ili biashara yao inawiri, yaanze kuleta faida ya utatoa kitu kidogo. Sawa sawa? Eh? Sasa nimesema hata wale wafanyikazi wa jua kali, wale watu wa bodaboda, hata watu wa matatu tutawasaidia na loan pale ambaye interest ni chini kabisa, sio kama vile kwa sasa. Sawa sawa? Tunaunga mkono. Kwa upande wa matibabu, tunaleta baba care. Semeni baba care. Baba care. Baba care. Baba care. Tutahakikisha kwamba vituo vya matibabu naletwa karibu na pale watu wanaishi. Na inakuwa hapo ndani yake iko daktari, iko nurses na iko dawa ndani yake. Sawa sawa? Sawa sawa? Ili Wakenya kama wako wagonjwa wanapata matibabu. Tena tunasema kila Mkenya, watoto, kina mama, vijana, wazee, wote watakuwa chini ya bima ya matibabu. Ili wale ambao hawezi kulipa premium, serikali itawalipia. Ili kama wako wagonjwa wanapata matibabu hata kama hawana pesa. Mnaunga mkono? Mnaunga mkono? Mnaunga mkono leo sasa. Nimesema mara mingi kwamba tutasaidia maskini. Jamii maskini watapata msaada kutoka kwa serikali kila mwezi shilingi 6,000. Nasikia hiyo? Eh? Na wale wa mama ambaye wana watoto na wana mabwana. Single parent mothers. Eh? Yule moja bwana yake alifariki, yeye ni mjane. Amebaki ni watoto.
Mwingine walioana na bwana lakini maisha ikawa mbaya wakawachana. Talaka. Yeye ambaye ni watoto. Mwingine alidanganywa na kijana. Ninakupenda sana, nitakuoa. Tuendelee kufanya kazi. Kufanya kazi. Mtoto ametokea, kijana ametoroka. Sio? Hawa mama anapata shida nyingi zaidi, sio? Na watoto hawa wanapata shida kwa upande elimu, sio? Watapata msaada kutoka kwa serikali ya baba. Unaona mbona hiyo? Sawa sawa. Tunataka kusaidia wakulima wetu. Vifaa vya kulima, upande ya mbegu na upande ya mbolea. Mbolea tunarudisha bei kutoka 6,000 mpaka 2,000 kwa kila gunia. Tuone kama wakulima wetu wanalima sawa sawa. Hatutaki kuumiza wakulima wetu na bei ya juu kabisa. Sasa wale ambao wanakula ile mbolea si mnawajua? Mnawajua? Wale wakula mahindi si mnawajua? Mnawajua? Sasa mwambie nyinyi ati sijui ati matako juu. Ati matako juu, si mnasikia hao watu? Matako juu. Ni kitu gani? Si mnajua wale mali wezi si mnawajua yote? Mnajua wote? Wanaweza kusaidia Kenya? Wanaweza? Hawezi, sio? Sasa hapa mimi nataka napiga deme kwa bwana Iseli, Dr. Iseli Simiyu. Iseli ndiye mtu wetu hapa. Amefanya kazi ya maana kabisa katika bunge. Yeye ni mwanaume kamili. Ukaendelea kwa vita arudi nyuma. Yeye tena ana ujuzi mwingi. Yeye anaelewa mambo mengi zaidi. Anafikiria kabla hajasema. Yeye si mtu kabeka. Jomukaya, hapana. Muko hapa na mwanaume kamili shupavu kabisa. Sawa? Yeah, anashika doria hapa kwetu, sio sawa? Sasa kabla siwapatie hawa ungwana, wacha gavana asemi. Asalimu nyinyi. Hello. Wacha gavana mbele mkono. Nipatie mkono ya baba. Huko nyuma mkono ya baba. Nadreza mlembe. Mlembe swa. Sisi leo tumekuja hapa na baba na tumemwambia badala ya kutembea Bungoma huko leo tutembee naye vijijini. Tutembee naye Ndalu, twende naye Brigadia, twende Tongaren, twende na Itiri. Amelesa mroma ya gori ya rechanga zio Bungoma? Sawa mrerire? Tarehe 9 mwezi wa 8 mtasimama na baba. Hebu nipatie mkono. Hello, nipatie mkono huku. Asanteni sana. Hebu gavana. Gavana tarehe 9 mwezi wa 8 za kuni nanye. Endapo mkono huu ndio kwa. Hello. Kabla sipatie wale wengine maneno mawili. Nimeleta salamu kutoka kwa naibu wangu mama Martha Karua. Mnaifahamu? Sasa niko na mmoja wenu hapa. Yeye alikuwa anataka kuwania urais lakini amejiondoa sasa. Niko naye katika kampeni yangu, secretariat yangu ya kampeni. Dr. Muhisa Kitui. Mnamwona huyo? Sasa sasa wacha sasa Juneta shike doria hapo. Haya Ndalu oye! Ndalu oye! Ndalu oye! Vijana oye! Baba endelea siendelee! Baba endelea siendelee! Baba endelea siendelee! Watu wa Ndalu! Na
amepigania wa Kenya? Nani ameleta demokrasia? Nani ameleta demokrasia? Nani ameleta devolution? Nani ameleta katiba mpya? Nani ameleta Martha Karua? Nani amekula mahindi? Nani amekula mahindi? Nani amekula mahindi? Nani amekula mbolea? Nani amekula mbolea? Nani amehujumu uchumi wa Kenya? Nani ameweka wa Kenya chini? Mwizi ni nani? Mwizi ni nani? Tuko pale na Mheshimiwa Edwin Sifuna. Tuko pale na Mheshimiwa Caleb Amisi. Tuko pale hapo, tuko na Mheshimiwa wengi. Sasa kwa sababu safari ni mbali, tunataka wachache watusalimie hapa, wengine watusalimie huko mbele. Sawa sawa. Sasa tuko hapa na Mheshimiwa Iseli Simiu. Haluwe. Haluwe. Mimi niko na jambo moja tu. Unajua wenzetu wanatuambia bottom up, sio? Juzi nimeona hiyo bottom up yao. Yaani baba amechukua Dr. Noah Wekesa kuwa chairman wa kikosi cha kutafuta running mate. Wakatuletea Martha Karua. Situkapenda hiyo. Na wao wengine wakaenda kuleta running mate yao, wakafanya opinion poll, Kithure Kindiki akawa mbele, Kashagwa akawa bottom. Wakafanya bottom up.